Mbona? Hiyo njia inakuanga gani? Ah buda. Njia ya kwenda usi. Njia kwenda usi? Eh tumepotea hapa. Hiyo inakuanga hapa? Eh yeah, si hapa tu. Hapo tu hapo tu. Unaenda hivi? Yeah. Tumeambiwa ni hapa. Unakushaenda hivi? Yeah. Unateremka? Eh. Yeah. Kiteremka? Yeah. Utaona kibao imeandikwa Japan. Ukiona kibao imeandikwa Japan, enda kama unaenda Mount Zion. Eh. Unaenda Mount Zion. Unapanda unaenda unageuka hivi. Unapanda unaona njia kwenda usi. Sasa abuda na tulikuuliza nini? Tumekuuliza njia kwa. Kuniuliza? Eh, tumekuuliza. Kuniuliza? Sasa mko mmeza biashara kuuza mtura? Si mtura huyo hawezi kusaidia huyo.